Ifuatayo ni makala maalum kutoka machapisho ya Umoja Mataifa kuhusiana na ugonjwa wa ini. Tarehe 28 Julai mwaka 2022, dunia ikiwa imeadhimisha siku ya homa ya ini ulimwenguni, ambayo imewekwa kwa lengo la kujenga uelewa kwa jamii juu ya ugonjwa huu unaoshambulia ini kwa kasi na kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Nchi mbalimbali duniani zimeungana kwa pamoja kuadhimisha siku hii inayobebwa na kauli mbiu inayosema kufikia utokomezaji wa homa ya ini ndani ya mifumo ya afya inayoendelea. Kwa mujibu wa takwimu za shirika la afya duniani WHO, zinaonyesha kuwa 90% ya watu ulimwenguni huishi na ugonjwa huu bila kujitambua, huku takribani watu 3,000 hufariki dunia kila siku kutokana na kusumbuliwa na maradhi ya homa ya ini aina ya hepatitis B na C. Hata hivyo, kila baada ya sekunde 30 mtu mmoja duniani hupoteza maisha kutokana na maradhi hayo, hatua ambayo mashirika ya afya ulimwenguni, serikali na taasisi zisizo za serikali kuanza kutoa elimu kwa jamii wakihamasisha wapime ili kupata chanjo na matibabu ya homa ya ini. WHO inalenga kutokomeza ugonjwa wa homa ya ini ifikapo mwaka 2030 na inatoa wito kwa nchi kufikia malengo mahususi ili kupunguza maambukizi mapya ya hepatitis B na C kwa 90%, kupunguza vifo vinavyohusiana na homa ya ini na saratani kwa 65%, na kuhakikisha kuwa angalau 90% ya watu walio na virusi vya hepatitis B na C wametambuliwa. Je, unawezaje kuambukiza homa ya ini? Kwa mujibu wa daktari mbobezi wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Dr. David Majinge, katika mahojiano na mtangazaji wa radio Sauti FM uliko jijini Mwanza, ndugu Evaristi Mapesa, amesema kuwa homa ya ini ni ugonjwa unaoletwa na virusi vinavyoitwa hepatitis ambavyo vimegawanyika katika makundi matano, ambayo ni hepatitis A, B, C, D na E. A na E huambukiza zaidi kwa njia ya chakula, kama umekula chakula ambacho kina contamination chafu au vinywaji ambavyo vina contamination. Mara nyingi tunapozingatia usafi wa chakula, utakuwa umeweza kujikinga usipate maambukizi ya homa ya ini ambayo ni A na E, alisema Dr. Majinge. Aina nyingine za B, C na D huambukizwa kwa njia ya maji ya mwilini, body fluids, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Changamoto ya ini, kama ilivyo kwa ugonjwa kama ukimwi, ukishika damu ambayo ina maambukizo maji ya njia ya uke kwa njia ya kujamiana, na yenyewe pia inaweza kuambukiza, alisema daktari huyo. Tumeona pia changamoto kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya kwenye kujidunga, kuchangia vitu vyenye ncha, mswaki, nyembe, au unapoenda kupata huduma katika sehemu ambazo hazingatii usafi, unakuwa katika hatari ya kuambukizwa, aliongeza Dr. Majinge. Je, ni kwa namna gani mtindo wa maisha unaweza kuwa chanzo cha homa ya ini? Mtindo wa maisha ni miongoni mwa sababu zinazopelekea uwepo wa homa ya ini, na inatajwa kuwa iwapo jamii haitabadilika, basi ugonjwa huo utaendelea kuenea kwa kasi katika maeneo mbalimbali duniani. Dr. Majinga anasema mtindo wa maisha uchangia kwa kiasi kikubwa uwepo wa homa ya ini kwa mtu binafsi, kutokana na kutofuata kanuni na taratibu za afya ambazo zimekuwa zikishauriwa na matabibu kote ulimwenguni. Mtindo wa maisha ni moja kati ya vitu vinavyoweza kuchangia mtu kupata changamoto ya homa ya ini. Mfano, tumekuwa tukiwaambia watu kuacha ngono zembe, matumizi ya pombe kwa mtu ambaye anaumwa ugonjwa huu kwa kuharibu ini kwa haraka zaidi, aliongeza Dr. Majinge. Baadhi ya vijana wa kiume na wa kike wamekuwa wakichora michoro katika miili yao maarufu kwa jina la tattoo, na wakati mwingine kutoboa masikio ili kuleta mvuto fulani katika miili yao. Dr. Majinge anashauri kuwa makini na vifaa ambavyo hutumiwa katika shughuli hizo ili kuzuia katika maambukizi ya ugonjwa huu. Mitindo ya maisha huenda mbali zaidi, hata aina ya vyakula ambavyo binadamu huvitumia katika milo ya kila siku pia imekuwa ni chanzo cha mtu kupata ugonjwa huu. Ulaji sahihi unaweza kusaidia kulinda ini isipatwe na hiyo changamoto. Kama lishe ikizingatiwa na mwili ukawa na kinga nzuri, basi huenda usipate changamoto ya ugonjwa wa ini. Kwa hiyo, kama chakula tunachokula kinakuwa kizingatii matakwa, labda kuna pombe inazidi, kuna vyakula vyenye mafuta vimezidi na chumvi nyingi kazidi, inaweza kuleta changamoto kwenye ini na kushindwa kufanya kazi yake ya kutengeneza kinga kwa ajili ya kulinda mwili. Je, utajuaje kama una homa ya ini? Dalili za mwanzo hutokea ndani ya miezi 6 baada ya kuambukizwa virusi vya homa ya ini. Hutokea kwa baadhi ya watu na sio kwa kila mtu. Mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi vya homa ya ini hujisikia kuumwa, kupoteza hamu ya kula, kupata manjano kwenye macho, viganja vya mikono, kucha au mwili mzima. Lakini kwa watu wameshauriwa kupima ili kujua iwapo wana maambukizo ya homa ya ini, ili wataalamu waweze kuwapa chanjo, ushauri na hata kuanza matibabu iwapo watabainika kuwa na ugonjwa huo. Kujua kama mtu amepata maambukizo ya homa ya ini, kitu muhimu ni kupima.
Vipimo ni rahisi na vinafanyika kwenye hospitali mbalimbali, na kwa bahati nzuri kwa hepatitis B, kama mtu akipimwa na kagundulika kuwa hana maambukizo, basi anaweza akapata chanjo ambayo itamkinga asiendelee kupata maambukizo, amesema Dr. Majinge. Je, kwa nini ni muhimu kupima? Homa ya ini ni tatizo la kiafya ulimwenguni linalohitaji kuzingatia kupima na kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya katika hatua za kujikinga na ugonjwa huo. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Biarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini. Kutekeleza majukumu magereza.